Sorry. Biblia inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi mwana wa uharibifu. Yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kitwacho Mungu ama kuabudiwa. Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi na niwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apata kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yule azuiaye sasa hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu aliwa sura 11. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Hebu rudia huo mstari. Mungu anawaletea nini? Sura 11. Kwa hiyo Mungu, usome sura 11 vizuri na wewe usome vizuri. Na kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Simama hapo. Inua macho yako sasa unitazame. Nataka nikuibie siri ambayo hawataki uijue. Mwandishi anaandika ujumbe. Anawaandikia Watesalonike. Akiwaambia mtu awaye yote asiwadanganye. Haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Neno tafsiri haiji maana yake ni nini? Neno tafsiri haiji maana yake ni siku ya kurudi kwa Bwana Yesu kulichukua kanisa. Tuko pamoja? Haiji hiyo siku, ni mpaka kwanza ufunuliwe ule ukengeufu, awepo wazi ule mwana wa kuasi ibilisi, ndipo ambapo siku ile itafika. Lakini anasogea mbele akasema sasa yuko azuiaye ili yule asi asifunuliwe. Na huyo azuiaye atakapoondolewa ndipo yule asi atakapofunuliwa. Lakini kwa kuwa wanadamu sasa walioko dunia wameikataa ile kweli kwa matendo yao, kwa vinywa wanakiri ni watu wa Mungu, mioni mwao hawana Mungu, hawatembei na Mungu, hawana unyenyekevu, hawana uoga, hawajui kama siku zimewaishia. Wanajiamini kuwepo duniani, wanajua kesho wapo, kesho kutwa wapo, mtondogoo wapo, na mwaka ujao wapo. Hao kwa sababu watakuwa katika mambo hayo, wanaangalia mambo yao ya dunia tu, na siku ile itafika waondolewe, wengine wao waachwe. Mungu anaachilia, Mungu anaruhusu. Namna gani unaingia ndani ya Biblia usiku na mchana? Na hakuna mwalimu wa Biblia, sikudanganye mtu. Mwalimu wa Biblia ni Roho. Mtu yeyote anaweza kufundishwa na Roho Mtakatifu na kaelewa. Kwa tazama, Mungu amekuwa dictator, amekuwa gaidi. Mbona anaruhusu nguvu ya upotevu waiamini watu? Nataka niseme hivi, kama kuna mtu ana mwisho akifika kuchukia harudishi, ni Mungu. Mungu akikuonya ukakataa, akakuruhusu kaingia huko jehanamu, amemaliza kazi yake. Sasa anachosema mtumishi wa Mungu aliandika waraka huu, anaonyesha namna ambavyo haiji siku ya Bwana wetu Yesu Kristo mpaka utakapofunuliwa ule ukengeufu, afunuliwe yule mwana wa kuasi ibilisi. Sasa nisema amefunuliwa, hajafunuliwa? Nataka nikwambie amefunuliwa. Amefunuliwa wapi? Amefunuliwa kutokana na tabia inayojifunua wazi ndani ya makanisa. Yaani ibilisi ameketi kwenye kiti cha enzi cha kanisa.
amekaa ndiye anayetawala. Utaniambia anatawalaje? Ndani ya kanisa pasingeonekana mlevi, ndani ya kanisa pasingeonekana mzinzi, ndani ya kanisa pasingeonekana mchawi, ndani ya kanisa pasingeonekana mtu mwenye tabia kinyume na Kristo. Lakini leo hii ndani ya kanisa tabia zote za nje ulimwenguni zimo ndani ya nini? Ameketi kwenye kiti hajaketi. Na mbaya zaidi, tumeenda mbali mpaka wachungaji wapo makahaba mamalaya. Na kama hapa kahaba hamnao, basi maeneo mengine wapo viongozi ambao wanategemewa, hao ndio wao msaada wa watu wanapotea, tayari wapo. Kwa tayari asi anafunuliwa wazi. Mwandishi mmoja alisema hivi, hatuna kitu kingine cha kungojea, muda umetuishia. Hatuna jambo tunalingojea mbele litimie, muda umetuishia. Anayejiandaa ajiandae mapema. Fedha yako, nyumba yako, afya yako, watoto wako, mali yako yoyote iachilie imtumie Kristo, maana muda ulionao duniani ni mchache mno. Utatamani watu kadro fedha yako benki mtumikie Mungu na muda wake utakumeisha. Utafikiria mawazo fanyeje ili niingie ndani ya waliomtumikia Mungu. Utaona muda wako umeisha na bado upo duniani, lakini utendaji kazi umesimamishwa. Hivi wewe unafikiri nini? Kama nitanyakuliwa mimi na wewe utanyakuliwa, na watoto wakabaki, mke akabaki, au mume akabaki, watoto wakabaki, fedha yako utaipokea? Kwa macho yangu nimeshuhudia. Mtandao mmoja umerusha mwanaume mmoja, sijui tarehe si ni chigari. Yule mwanaume alikuwa na fedha nyingi benki. Corona ikala mke wake, ikala watoto wake, yeye anatoka alikokuwa akakuta familia yote imeisha, amebaki peke yake. Nilishuhudia wale mchukua kwenye TV, kama mliona na ninyi, anachomoka dirishani kwenye ghorofa sijira ya 40. Akajitupa, akapasuka, maana alisema hivi, fedha zangu sasa hazina faida, bora na mimi nife. Akajichoroboa akafa kwenye corona tu hii. Sasa hakuna mali ulionayo unafikiri simtumikie Mungu leo, haipo. Kama ni afya yako, kama ni uzima wako, faida yako ni kumtumikia Mungu. Na utumishi ambao Mungu ametaka tumtumikie ni kuhakikisha tunahubiri injili, sio kuja kukaa kwenye viti hivi. Vita kama wachawi wanakaa, walevi wanakaa, mtu yote anakaa. Tofauti yako wewe na watu wa dunia ni kumtangaza Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya ulimwengu kwa watu wengine. Haleluya! Ije hapa iwezekana. Kwa mwandishi anaonyesha kurudi kwa Yesu Kristo kumekaribia. Sasa yupo azuiaye. Azuiaye ni nani? Azuiaye manake ni Roho Mtakatifu ambaye bado yuko duniani. Mtu mmoja kaniuliza, mchungaji, kanisa litanyakuliwa, mbona kama halionekani? Nikamwambia, wewe ndiye ulioni kanisa. Kama wako watano wameharibika, wako watano bado wamejitunza. Kama wako kumi wameharibika, wako kumi wamejitunza. Tunagawana, hawawezi kuharibika wote, haiwezekani. Bado wako wacha Mungu, bado watu wanamheshimu Mungu kwa mali zao, kwa afya zao, wapo. Mungu asante sana. Kwa anazungumza, yuko azuiaye. Nataka niulize, tunaposikia neno azuiaye, kuzuia ni uwezo sio uwezo? Maana kama gari ilikuwa inaporomoka, wewe ukaenda ukaizuia kwa mikono, basi wewe una nguvu kuliko nini? Kuko gari. Sasa kama huyu azuiaye ni Roho Mtakatifu ambaye ni kanisa, tayari huyu amezuia mpinga Kristo asitokee, kanisa lina nguvu ya ziada. Na nataka nikuthibitishie, usiogope wachawi, usiogope shetani, usiogope mapepo wala waganga kienyeji, muogope Mungu aweze kuhukumu. Nataka nikwambie, hata wangepangana majini humu ndani, wewe uliye na Kristo simama imara, wasiogope. Kwa kuja vijana, nikaambia hawa mabaunsa, mabaunsa hawa wanaobeba vyuma, wangapi waona akikatiza barabarani kuna naye mgusa, akisha weka ule msuli wake na unavaga t-shirt inaonyesha manyamanyama, akiwa anatembea na manyama yake, unaona watu wanapiga hizi tu, oya mwanangu, umeliona jamaa
Unaja mali mepita ba. Mwanangu ya jimali kikushika. Ni hatari. Kwa wale huwa hawakabwi. Hamna kuwapiga roba. Kwamba ulitoa hela hawakabwi. Wangapi mnanielewa? Wale huwa hawakabwi. Anatembea mjini humo. Amepiga t-shirt yake. Hizi nyama za kwenye matiti zimevimba. Kaji natembea. Kwenda namna hiyo. Haleluya. Lakini nikasema hivi, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu akamshiba naye katika ulimwengu wa roho anatembea kibabe. Majini yakimwona yanapisha, mapepo yanapisha, mashetani yanapisha, waganga wanapisha, hawasogei. Maana Roho Mtakatifu yuko anamulika, yuko anamulika, anamulika. Haleluya. Kuna bao za kimwili na bao za kiroho. Wangapi ni mabao za kiroho? Anatetemeka, anatetemeka, shetani ya jini, anatetemeka, anahangaika, anahangaika, shetani ya jini, anahangaika. Gonga tano. Unatakiwa jina lako litajwe, waulizane, huyo anasali kwenu, ni mchungaji wenu? Ni mbabe yule. Yule mbabe. Maisha ya kiroho ni kujiamini. Kama nakufa leo, kwanza na taarifa ya mwaka huu kama naumalizi. Unatakiwa uishi kama naye kufa leo, ila utafute hela kama asiyekufa milele. Ni formula zikawa na leo nikisema. Ukienda kupiga picha, piga hata za hewa. Zikaandika shauri yao wakati hela. Kwa masikio yangu nimesikia.